Karibuni mpenda mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni jinsi ya kupika chipsi vuruga zilizochanganywa na nyama na ni tamu sana ajabu. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi ambavyo nimevikata kama hivyo, nimetumia viazi vitano vikubwa. Nyama nimetumia nyama kondoo nusu kilo, ama unaweza kutumia nyama yoyote utakayopendelea. Chumvi kiasi chako. Kitunguu cha maji kimoja cha kiasi kilichokatwa slice nyembamba. Majani ya giligilani ama kwa jina lingine majani ya dania. Kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula. Tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula. Tomato ya mkebe vijiko viwili vya kula. Ndimu ama unaweza kutumia limau. Pilipili manga kijiko nusu kidogo. Currypowder kijiko kimoja kidogo. Na mwisho kabisa utahitaji garamasala kijiko kimoja kidogo. Kwanza kabisa utatoa maji katika chipsi zako na utaweka chumvi kiasi na utachanganya chipsi zako vizuri. Na kisha utaweka mafuta katika karai na wache mafuta yapate moto. Mafuta yako yakishapata moto utaweka chipsi zako na utazikaanga kwa moto wa kiasi mpaka ziive. Chipsi zako zikishaiva na kuwa kavu kama hivi, basi chipsi zako ziko tayari na utazitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Alafu tutachemsha nyama yetu ya kondoo. Katika sufuria ndogo utaweka nyama yako uliyoikata vipande vidogo vidogo, hakikisha umeiosha vizuri. Na utanyunyiza chumvi kiasi chako pamoja na maji na utafunika nyama yako uache itokote mpaka iwe laini. Ikiwa nyama yako bado haijakuwa laini, unaweza kuongeza maji mpaka nyama yako ilainike. Supu ikishakauka na nyama kulainika, kisha utaweka pilipili manga kijiko nusu kidogo, garamasala kijiko kimoja cha chai, currypowder kijiko kimoja cha chai, kitunguusaumu kilichosagwa kijiko kimoja chakula, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja chakula, majani ya dania ama majani ya giligilani kwa jina lingine kiasi, na kitunguu maji kilichokatwa slice nyembamba, na utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha utakamulia maji ya ndimu ama unaweza kutumia maji ya limau na utaendelea kuchanganya nyama yako vizuri. Mwisho kabisa nitaweka vijiko vya kula viwili vya tomato ya mkebe na nitachanganya nyama yangu kiasi cha dakika 2. Nyama yangu ikisha kuwa kavu na viungo kukolea vizuri kama hivi, mwisho kabisa nitaweka chipsi nilizozipika hapo mwanzoni na nitapepeta chipsi na nyama ili chipsi zisipate kuvurujika. Na chipsi vuruga zangu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, na andaa katika sahani. Na chipsi vuruga zangu za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video, zimekolea vizuri na ni tamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa ndimu na sosi ya ketchup ama kitu chochote utakachopendelea, na enjoy chipsi vuruga zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za kupika chipsi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine.
Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.